Wapiga msasa watainiwa 68. Tume ya huduma ya mahakama jesi imewateua majaji saba wa mahakama ya juu hapo jana. Lakini huku rais akitarajiwa kuidhinisha, swala ibuka ni je, atawaidhinisha? Hii ni baada ya rais kukosa kuidhinisha majaji sita hapo awali kati ya 41 waliofikishwa kwake. Shadwe Karidi aliweza kunena na wakili John Haminwa na hii hapa taarifa yake. Kati ya majaji walioteuliwa ni akiwemo Paul Mwaneki Gachoka, aliyekuwa mfanyikazi wa tume ya kupambana na ufisadi ya EACC, Lura Kamau, Lydia Chole, Frederick Ocheng, John Mativo, Grace Ngenye na Aaron Abida. I served in the office of the Attorney General. Kulingana na jaji mkuu Bi Martha Koome, ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya GSC, majina ya majaji yao saba walioteuliwa yamewasilishwa kwa Rais Kenyatta ili kuidhinishwa. Uteuzi wa majaji umekuwa ukiibua utata kati ya idara ya mahakama na ofisi ya rais tangu wakati wa uongozi aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Mgogoro huo ulidhihirika wakati Rais Kenyatta alikosa kuidhinisha majaji sita kati ya majaji 41 waliokuwa wameteuliwa na tume ya GSC na kuidhinisha majaji 34 pekee. Aidha, chama cha wanasheria kimemtaka Rais Kenyatta kuidhinisha majaji sita waliosalia. Akizungumza na runinga ya Luka, wakili daktari John Aminwa amesema kuwa Rais Kenyatta hakuwa na idhini ya kukosa kuidhinisha sita hao. There are some decisions that were made by the court, but these decisions were not complied with. Again, this is extremely unfortunate. Rule of law demands that we obey courts, independent commissions, the decisions they make. And again, we appeal to the president to swear in the judges. Judges, and you appeal to him also to swear these new judges that have been nominated. Between the judiciary and the ODPP. Ifa hiyo ya Shadwa Karidi tunachukua.